na kaipambirisha kukuti. Ni kweli ama si kweli? Ilipofika Centro ikauao. Watu wa Centro wanasema tumekuja maige. Na tumeonana kwa macho kwa macho. Na hapa bali tuko hii dito tumeshukua. Tumeshukua ama tushachukua? Na tumemaoya. Na hiyo ni Kiswahili ama si Kiswahili? Waje ipiga hapa Nandi. Nandi nasema mtu mbili imekuja hapa. Na hiyo mtu mbili megusha kula. Megusha onana, megusha wana. Sasa megusha enda, naenda mpaka huko. Mpaka nagaa huko. Mpaka na lili. Haya, ikifika hapa Western ni Kiswahili. Wa Western wanasema, sasa vile tumekuja kwa waka ya mbembe vile yukuli. Watu wili wamekupalia nako, wana nako, kuna shit. Shiko mchere, shiko na vile. Mkana ni mwle, isa mwasi mwle. Mujeri tata penya kuzingo, tunasikia ni Kiswahili. Jaluodi waliuwa Kiswahili na wakazika. Jaluwa nakuja nasema, kwanza, kabla miku ishe sungumuse hapa, nataka rudisa shukrani. Shukrani mingi, naenda kwa hii mtu na hili msichana. Na wao nakuse sungumuse, paka nakusaweka bibi yae. Beba bibi immediately. Hata mtu wako huko na Kiswahili yuko huko. Mtu na mama anasema acha Mungu anyarta Arap Kemei. Yanga hapa na yanga apesa. Aya kapa hatu maitwani kwa hiyo ni Kiswahili ama Kiturkana? Ni Kiturkana. Anasema Lodwa iko Getrori. Lodwa iko Disen. Lodwa iko Maputata. Lodwa iko hiyo ngine anaitwa nini? Gas. Sasa. Maringo ni hani. Kiswahili ama si Kiswahili? Kiswahili. So nikimpa wewe nafasi hapa koroka. Tutaelewa. Hata ukitaka kusema mimi original nimetoka Nyanguta. Kufika hapa nimekusha onani bila kuwashiwasi. Hata ukitaka kupiga mbarambamba hiyo ni yetu. Furaha masifura. Furaha. Wafu tupanga Kiswahili oyoi ne. Oga sone ngana ni ngaki soele na mbya. Nikikwir basu. Tanga. Sasa wapi pasta wetu? Tuko na pasta wetu. Kwanza tuko na president nako hapa tatambulishwa baadaye. Huyo ni president, huyo ni original bishop ya makanisa yote East and Central Africa. Atakuwa hapa tuta